Ukiangalia land registration sasa. Ukienda Machak, ukienda Mavoko wende Matungulu. Title deeds za Mavoko zinaandikiwa Nairobi. Na hiyo maneno ya Nairobi ndio inafanya watu waibiwe mashamba left, right, center. Najua wewe unajua kusimama. Simama na useme registry ya lands ya Machakos County iletwe Machakos County. Hii ukora ya kwenda kutengeneza title deeds Nairobi ndio imeleta hii ukora imeendelea kwa mashamba ya watu pale. Na mimi nataka niseme leo uanga natetea mashamba ya Mavoko kama ni ya serikali na semanga ipewe mwananchi wa kawaida.